solo. Mwenyekiti wa katibu, sawa, sogea pale ili uweze kupewa zawadi. Kwa vizuri pia tumeweza kusikia haya. Tariq Hafidh, njoo tusikie kile ambacho umetuandalia sana. Tariq Hafidh, Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله كريم الوهاب والصلاة والسلام على من نزل الحق وأخذ الحق وأخذه صدق الله وسلم عليه وصحبه وصحبه ذوي النفوذ والأحلام. أما بعد، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وزادنا نيوتنا نسكيليزا يزكانا مسنيلي نتاكاتو كسيما لكيني هايتو زويا ميمي كفكيشا ujumbe huu tulio wengi tunafanya juhudi ya kujua historia za watu wakubwa maarufu nchini na duniani kwa ujumla. Lakini kuijua historia ya Mtume Muhammad imekuwa ni ndogo sana. Maustazi wangu wamenipa dhamana ya kuja kuwasimulia japo kwa uchache. Huleda sallallahu alayhi wasallam amezaliwa Mtume Muhammad tutikie Makka siku ya Jumatatu
mwezi wa 12 mfungo 6 mwaka wa tengo 571 miradia. Na baada ya Mtume Muhammad kufikisha miaka 6, mama yake Bi Amina akafariki na akazikwa kwenye kijiji cha Abu Lahib. Ndipo babu yake akachukua jukumu la kumlea Mtume Muhammad naye akafa kipindi Mtume Muhammad ana miaka 8. Ndipo baba yake mdogo akachukua jukumu la kumlea Mtume Muhammad. Kwa leo naombeni niishie hapa, na imani mchango wangu kwenye tamasha hili imeleta faida kubwa sana. Mlikuwa na mimi Tariq Hafidh wa hadza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumesikia historia ya Mtume, amezaliwa wapi, lini. Kuna watu hapa wanafahamu wakina Chama kuliko wanavyofahamu kitu kingine. Shengoto ndo anataja Pakome. Haya, kuna watu pia wanamfahamu Pakome, lakini Mtume hawamjui. Kazaliwa wapi, lini? Sawa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa, Zainab Ali, tafadhali. Baada ya Zainab, Abubakar Juma jiandae.